kizazi cha nne kizazi cha nne kitarudi hapa kitarudi hapa will come back here kwa sababu bado ninahangaika na wakazi wa Canaan Nabi and the promise together Be sure that your generation will go to a strange land. They will be meant to say 400 years. Angalia unabii. See, look at this prophecy. Lakini angalia na ahadi. And look at the promise. Angalia na ahadi inasemaje? The promise. The promise is nitakirudisha. Nitakirudisha. I will bring it back here. Hallelujah. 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 Kwa hawatamalizikia. But they will not end there. Kwa hawatamalizikia. Tawarudisha. Nitawarudisha. Wachi wakiwa maskini. Wachi wakiwa watatoka na mali. Watatoka na mali. Will move. Now the second part is that God tells us if you brought the generation earlier, you are dealing to redeem the dwellers. We long that the Lord should do things so quick. Lakini kumbe kabla hajafanya but not knowing before he does huwa anaokoa wengine pia he saves others as well kwa anasema uovu wa Waamori therefore he says the evil of the Amorites haujatimia bado has not come to the peak nikiwaleta Israeli kwa sasa if I bring Israelites now wata hawajafikia kiwango cha kujaza uovu wao they are not reached to the level of feeling they are evil. Ninahangaika kuwaokoa. You know, I'm dealing with saving them. Wakati ninahangaika kuwaokoa. As I do my best to serve them, nitaruhusu muendelee kuteswa kule. I will allow you to continue being afflicted. Lakini tutakuja kuangalia kwa nini aliruhusu mateso baba. We will see why he allowed afflictions later. Kwa hiyo prophecy, therefore unabii and promises na ahadi united vinaungana. Mungu ni mwaminifu. The Lord is faithful. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Miaka 400. 400 years. Jambo ambalo linazungumzwa hapa. What is being spoken about there? Jambo la pili. The second thing. Mateso. Afflictions. Mateso sio jambo zuri. Afflictions is not a good thing. Yaani kwa nini Mungu anayataja? But why does God mention them? Kulikuwa kuna nini? What was there? Biblia inasema The Bible says Israeli ilipokaa Goshen when Israel dwelt at Goshen wakaongezeka they multiplied kwenye ile mwanzo 47 mstari wa 27 that is Genesis 47:27 wakaongezeka they multiplied inchi kajawa na wa land was filled with people halafu inaeleza pia and then it says kwenye ile kutoka sura ya kwanza Exodus chapter 1 kwenye ule mstari wa 6 mpaka wa 10 verse 6 through 10 mpaka wa Misri wakaogopa to the extent that Egyptians were terrified wakasema tutaweza kutolewa siku moja katika nchi they said we may one day be cast out of our land hawa watu ni wengi hawa these people are so many kwa hiyo wakaweka mikakati therefore they put in place strategies wakaingia kushindana na Mungu ndani ya Israel they entered into a point of competing with God within Israel na akili yao iko namna hii and this is how their understanding is wakawafanyia ukatili they treated them with cruelty kisayansi scientific point of view Biblia inasema the Bible says tuwatende kwa akili shall we treat them with extra care na akili yao ya kwanza and they are first watumikishwe a technique is that they should be made to work wakati tunafaidika kwa shughuli zao as we benefit from their work huku tunapunguza uzazi wao we minimize their number kwa hivyo therefore harsh treatment kuwatendea kwa ukatili ilikuwa inagusa kwenye akili it was touching in the brain
inagusa kwenye mwili, touching to the body, na matokeo ni haya, and this is the result, hawata ongezeka. They will no longer multiply. Lakini cha ajabu, but surprisingly, walitumikishwa kabisa. They were made to work so severely. Lakini waliza kabisa. Yet they gave birth, they multiplied. Kwa hiyo mpango ukafeli. Therefore the plan failed. Wakaingia stage ya pili. They entered into the second stage. Wakaenda kwa wale wakunga. They went to the midwives. Wanaosaidia wanawake wa Israeli kujifungua. Those that help women of Israel to give birth. Na Biblia inawataja Shifra na Pua. And the Bible mentions of these two. Wakasema wakizaliwa wa kike. They said if girls waache are born, waishi. Let them live. Wakitokea ni wa kiume. When boys are born, waweni. Finish them, kill them. Kwa tunasema ile ilikuwa ni partial birth abortion. Therefore we say ilikuwa ni utoaji mimba ule ambao wa chini chini. Kwa sababu wakati huo, because at that particular moment, kwenye sekunde chache, within the few seconds, mama hawezi jua amezaa mtoto hai ama amekufa. May not know which baby she gave birth to because she's dead. Anapofikia uwezo wa kufanya hivyo, so when he comes to that point of doing it, mtoto apumui. The baby no longer breathes. Biblia inaeleza hivi. But the Bible says, wale wakunga, the midwives, wakafanya tofauti. They did it differently. Wakaamua kuasi agizo la mfalme. They chose to go against the order of the king. Wakaasi agizo la mtawala wao. They rebelled against the command of the rulers. How I wish today, natamani kiasi gani leo, that the health care professionals, kwamba wahudumu wa afya, will do the same, wangefanya vivo hivyo. But the killing of innocent people nowadays, lakini mauaji ya watu wasio na hatia leo, must be a sign, ya inapaswa kuwa ni ishara, that the judgment is very near, ya kwamba hukumu imekaribia. Na kwa nini anafanyika vile? And why this is done in this way? Children, watoto. Kwa nini alitarget wanaume? Why does he target? Kwa nini anawalenga men? I mean men. Kwa sababu wakibaki wa kike, because when it is only women, wataishia kuwa wataolewa, they will simply get married, na itakuwa taifa la Israeli limefutika, and the nation of Israel will be wiped away. Kwa hiyo akili yake ilikuwa ni hii. Therefore this was his understanding, ni kufuta, is to do away taifa, the nation la Israel, of Israel. When you target, unapolenga Hebrew boys, watoto wa Kiebrania, una target, you are targeting yule mzao ajaye, the coming born. Taeleza kidogo. I will speak about this. Ibilisi alikuwa anafanya kazi, the devil was at work, kuhakikisha, making sure that anaua taifa, he kills the nation, kwa sababu unabii ulikuwa unaenda kutimia, because prophecy was going to be fulfilled, kuumba taifa, creating a nation. Na hawezi kuumba taifa, he cannot create a nation, mpaka aumbe familia, creates a family. Na ninyi mnaelewa, and you are full aware, Israeli hawakutoka kwa sababu ya mapigo yale, did not come because of the calamities or the plagues, ila kwa sababu ya kuleta familia meza, but because of bringing the family to the table. Kwa hiyo alikuwa anataka uwe familia, he wanted to finish the family. Akashindwa, he failed. Hatua yake ya tatu, his third stage, akatangaza, he declared, hiyo ni genocide, that is mauaji ya kimbari. Kila Misri, every Egyptian, anaruhusa, has a permission, akimwona mtoto wa kiume, whenever he sees a boy, o Hebrania, a Hebrew boy, tupa mtoto huyu, throw that boy. Hii ndio tunayosema. This is what we say. Hapa ni preservation. Ilikuwa ni uhifadhi. And preparation. Na maandalizi. Of the deliverer. Ya ukombozi. Yani wakati ibilisi anakwenda kuua mkombozi anayeku. When the devil is going to finish the coming king. Mungu alikuwa anapreserve. God was preserving. Alikuwa anahifadhi. Na alikuwa anaprepare. And he was, alikuwa anaandaa. Atupasi kuwa na wasiwasi katika hili. We are not supposed to worry about anything. Yani ibilisi hawezi kushinda. The devil may never win. Ibilisi hawezi kushinda. The devil may never win. Ibilisi hawezi kushinda. The devil may never win. Kama alishindwa hapa, if he failed here, watu wasio na silaha, to the people with no weapon, atashindwa katika kipindi kicha wakati wa mwisho. He will lose in this time. Yani unasikilizeni watu wa Mungu. You know, listen God's people. Yani ibilisi hawezi futa kanisa. The devil may never wipe away the church. Hawezi futa kanisa. He may never wipe away the church. Yani ninachosema ni hivi. You know, what I'm saying is, ibilisi hawezi kuua ukweli. The devil may never kill the truth. Ahadi ya kuja kwake mara ya pili. The promise of his second coming. Na ile ahadi aliyoisema. And the promise that he's saying. Juu ya mwamba huu. About upon this
rock. I am building my church. Na milango ya kuzimu. And the gates of hell will never succeed. Hawezi shinda. He may never conquer. Yani milango yote ya kuzimu haiwezi kushinda. The hell gates may never conquer the church. Kwa mtu anaposema ya kwamba when somebody says that uovu ni mwingi, evil has multiplied. Hivi tutashinda dhambi kweli? Therefore, shall we overcome sin? Promises, ahadi, and prophecy. Na unabi. Hakuna atakayeshinda. No one will conquer the church. Kwa hiyo mtu ataamua kushinda. Therefore, may everybody realize that failing. Asiweke watu wote wana. No, don't involve all people that people are going to fail. Hapana. No. Mungu ana watu wake wanaoshinda kila siku. God has a people who are saved every day. Na ni wewe na mimi. And that person is you and me. Anajenga kanisa lake juu. He built his church upon the rock. Kwa preservation and preparation. Therefore, of the deliverer. Therefore, uhifadhi na maandalizi ya ukombozi. Ila ahadi ilitolewa. That promise was given. Kwenye ile Mwanzo 3:15. In Genesis 3:15. Anakuja mzao wa mwanamke. The born of a woman is coming. Ikapita kwa Seti. There passed through Seth. Ile Mwanzo sura ya 5. Genesis chapter 5. Ikapita kwa Nuhu. It went through Noah. Kwenye Mwanzo 6 mpaka sura ya 9. 6 towards 9. Akaingiza kwa Abraham. There entered to Abraham. Kuanzia Mwanzo 12. Genesis 12. Mpaka Mwanzo 50. To Genesis 50. Hakasema uzao wako. He says your generation utakuwa kama nyota. Will be like the stars. Na hiyo ni Mwanzo sura ya 12. Genesis chapter 12. Akairudia Mwanzo sura ya 13. He repeated in Genesis chapter 13. Ule mstari wa 14 mpaka 17. 14 through 17. Akairudia Mwanzo 15. Repeated in Genesis chapter 15. Mstari wa 12 hadi 16. 12 through 16. Akarudia Mwanzo sura ya 17. In Genesis chapter 17 from verse 1 to verse 17 akaiwekea muhuri sura ya 22 sealed it in chapter 22 upon the Mount Moria. Ujue hakika Ibrahim, be sure that Ibrahim, nitarudisha mzao, I will restore the bone. Na unajua ukweli uko wazi na mimi. You know this truth is very open. Kwenye ile kitabu cha Hosea 11 msoma. In the book of Hosea chapter 11. Hosea 11 mstari wa kwanza. Chapter 11 verse 1. Alafu tutaenda kitabu cha Mathayo sura ya 2. And we shall go to Matthew chapter 2. Na ule mstari wa 15. Verse 15. Hebu soma. Please read. Hosea 11 fungu la kwanza. Fungu la kwanza. Verse 1. Biblia inasema Israeli alipokuwa mtoto. Alipokuwa mtoto. When he was a child. Nikimpenda. Nilikuwa nikimpenda. I loved him. Nikamuita mwanangu. Nikamuita mwanangu atoke Misri. My child to come from Egypt. Naomba usikilize pale. Please listen there. Haiko kwenye wingi. It's not in plural form. Nilimuita mwanangu. I called my child. Naomba usikilize vizuri. Please listen carefully. Kutoka isemi. Haisemi watu wa Israel. Exodus doesn't speak about people of Israel. Mungu alikuwa anamuita mwanae. God was calling his child. Naomba uiweke kichwani vizuri. Put it in your mind. Na hebu ifananishe kwenye maneno kwenye Mathayo sura ya 2. Please go to Matthew chapter 2. Na ule mstari wa 10. Verse 10. Na 5. Verse 15. Hebu soma. Please read. Biblia inasema. Inasema akakaa huko hata alipokufa Herode. Hata alipokufa Herode. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Akisema. Akisemaje? Kutoka Misri nalimwita mwanangu. Kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ngoja niwaambie kitu pekee. Nani anasemwa hapo? Let me tell you who is being spoken about. Nani anasemwa hapo? Who is being spoken about? Kanisa ni nani anasemwa? Ni Israeli kweli? Is it Israel? Kwenye Mathayo 2 mstari 15 ni Israel. Yesu. Jesus. Baada ya kifo cha Herode. After the death of Herod. Mungu akamwambia. God told him. Kwa sababu najua alipotaka kumuua akamwambia kimbilia Misri. When he wanted to kill him he said run to Egypt. Na hiyo ndugu zangu nisikilize. That please listen to this. Ilikuwa according to the prophecy. That was kulingana na unabii. Kile ambacho Israeli walikuwa nchi ya Misri. Israel was in the country of Egypt. Naomba angalia vizuri. And look at this carefully. Anaposema uzao wako utakuwa mgeni. Your generation shall be stranger. Sio in plural, iko in singular. Not katika wingi, ni katika umoja. Kile alichosema kwa mwanamke. He says to a woman. Naweka wadui kati yako na mzao. I put an enmity between you and your children. Huyo anakuja. The one that is coming. Kutoka Misri. From Egypt. Nalimuita mwanangu. I called him my son. Wakati Farao. So when Pharaoh. Yeye hajui nini kinaendelea. Doesn't know what is going on. Ilikuwa ni hoja ya mzao anayekuja. It was the concern of the coming born. Na sababu anakuja. When because he is coming. Huwa watoto wa kiume. Slaughter, kill all boys. Mzao alikuwa anakuja.
you know, the newborn was coming. Wakati wa hiyo amri ya genocide. In the time of yale mauaji ya kimbari. Biblia inatutambulisha wanandoa wawili. The Bible introduces to us two spouses. Huyu ni Amram. This is Amram. Na Yokabet. And Yokabet. Uzao wa Lawi. This is the generation of Levite. Iyo ni kutoka sura ile ya pili. That is Exodus chapter 2. Mstari wa kwanza na wa pili. Verse 1 and 2. Inasema. It says. Pale huwezi kuona majina lakini utaona kwenye kutoka sura ya 6. You can see names there. You'll see them in Exodus chapter 6. Kutoka sura ya 6 mstari wa 24 na 25. Exodus 6, 24, 25. Ndio wanatajwa majina. That's where the names are being mentioned. Amram. Amram. Manake ni watu wa juu. That means the people of high. High people. Watu wa juu. Maana ile neno. You look at Yokabet, that word. Ni maneno mawili ya Kiebrania. These are two Hebrew words. Moja ni kifupi cha neno Yahweh. One is the initials of the word Yahweh. Alafu jingine. And the other one. Inamaanisha ya utukufu. Means with glory. Kwa hiyo Yokabet manake. Yokabet means. Utukufu wa Yehova. The glory of Jehovah. Hapa kuna binti anaitwa utukufu wa Yehova. There is a daughter called the glory of Jehovah. Hapa kuna kijana anaitwa Amram. A man called Amram. Watu wa juu. A people of high. Hiyo anasema akaenda akamuoa Yokabet. And married Yokabet. Kwa hiyo wakati huo, at that particular moment, ambako sheria imetajwa, when the law is mentioned, ya kuwawa kwa watoto, of killing of children, kuna ndoa isiyo kawaida iliyofungwa. There is the marriage that is being united. Hallelujah. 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 Amen. Biblia inasema wakazaa mtoto. They gave birth to a child. Wa kwanza ametajwa ni Aruni. He said it's Amnon. Wakatajwa Miriam. Miriam is mentioned there. Kwa kweli wa kwanza ni Miriam. The first one is Miriam. Wa pili ni Haruni. The second is Aaron. Wa tatu ni Musa. The third is Moses. Kwa wakati wanataja ile sheria ya kuwa watoto. They are mentioning the law to kill children. Ilikuwa inaenda kumnasa Musa. It went to capture Moses. Biblia inasema hivi. The Bible says. Wakamficha. They hid him. Miezi mitatu. 3 months. Ufichaji wa namna ile, you know, the hiding of this way, lazima uanze kuficha na ujauzito. You must hide the pregnancy should be hidden. Nafikiri wako akina mama wanaweza kuficha ujauzito. I think some women can hide their pregnancies. Mpaka ukashangaa amejifungua. You may even wonder they give birth. Kazi iko hapa sasa. You know, here is where the work is. Unafichaje mtoto? How do you hide a baby? Wakati wa wenzako wanatupwa kwenye mto. While others are being thrown into the river. Bila mtoto kulia nyumbani. Without a child crying at home. Miezi mitatu. 3 solid months. Sijui walitumia nini. I don't know what they employed. Lakini kitabu cha Hebrewia sura ya 11. But Hebrew chapter 11. Mstari wa 23. Verse 23. Anasema. He says. Hawakuogopa amri ya mfalme. They never feared the order of the king. So wa kwanza kutokuogopa. So one not fearing. Shifra na pua. Shifra and Pua. Wa pili kutokuogopa. The second would Amram didn't fear. Na Yokabet. Amram and Yokabet. Wa tatu. The third. Tamweleza vizuri hapa. I will speak about hivyo, him. Miezi mitatu amemficha. Therefore 3 months hiding the boy. Na wakati anafanya hivyo. And when he does this. Walipoona hawawezi kumficha nyumbani. They no longer hide him at home. Wakatengeneza kisafina. They made a small ark. Na wakakipeleka kando ya mto Nile. They took it near Nile River. Sehemu yenye maji lakini sio ya kina kirefu. Where there is water but not so deep. Lakini wakamweka Miriam. But they put there Miriam. Msichana ambaye. A girl that. Alikuwa maeneo ya karibu. Was in a nearby place. Ili lorote takayotokea atoe taarifa. What happens may give a report. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Hosea manabii. When I was reading the book of Patriarchs and Prophets. Wale wazazi waliomba. He says the parents prayed. Waliomba. They prayed. Wakiomba kwa machozi. Praying weeping. Kwa ajili ya utunzaji wa yule mtoto. For the sustaining of that lakini boy. Kilichogusa moyo cha yangu hasa. What touched my life more is. Hawakuomba tu kwa ajili ya Musa. They didn't pray just for Moses. Walikuwa wanaomba kwa ajili ya uzao. They were praying for the generation. Kwa watoto wote wa Waebrania. All Hebrew children. Na wakaomba. And they prayed. Bwana tunapeleka kisanduku hiki. Father, we are taking this basket there. Eneo ambalo. A place where. Tunataka utoe mkomtu kutoka iko. We want to find a man should come na from. Na aende pale. A house to go there. Kwa hiyo waliomba. Therefore they prayed. Na mjumbe wa Mungu anasema. And the same message of God says. Wakati wanaomba hivyo. When they were praying this. Malaika walienda ikulu. Angels went to the palace. Wakamwambia yule binti Farao. And they told the daughter to Pharaoh. Twende.
go, let's go. Na wanasema Ellen White and Ellen White writes, waliongozwa wale malaika. They were led, the angels, za yule binti Farao, the steps of Pharaoh's daughter, to the direction of that small basket. Kama waliokuwa naomba, as they were praying, ndivyo Mungu alivyoelekeza. That's how God directed. Alipomuona yule when mtoto, she saw the boy, ndipo yule mtoto sauti yake ikalia. That's where the voice was heard. Sura yake ikavuta usikivu. The face captured the attention. Huyu alikuwa ni mtu wa tatu. This was the third man aliyeasi, who rebelled, amri ya baba yake, the order of the father. Na akamuita jina, and he called him the name. Huyu ni Musa. This is Moses. Na nilimtoa majini. I brought him from the waters. Huyu, this ni Musa. Is Moses. Akamchukua, akam he adopt. Took him and he adopted him. Akawa mtoto wake mwenyewe. He became her own child. Nasikiza maajabu haya. And listen to this surprise. Kitendo hicho, that particular act, kili nullify Pharaoh's decree. Iliondoa lile tangazo la Farao. Hakuna tena mtoto aliyekufa. No child died again. Hakuna tena mtoto wa kiume aliyekufa. No other boy was killed again. Yani kutokea nyumbani, that is from home, pale ndipo Mungu alitengua. That is where God nullified. Maana miaka 75 mbele, 70 years later, 75 years later, kuna taifa litatoka. A nation will move. Haliwezi kufia hapa. It may never perish here. Hii ndio unaona maajabu. This is what you see is a surprising of the sustaining of the generation and the preparation for their exodus. Huyu ndiye Mungu wako. Is your God. Baada ya miaka 400, after 400 years, nitawarudisha. I will take you back there. Baada ya miaka 400, 400 years later, nitawarudisha. I will take you back here. Yakobo alijua. Jacob was aware. Watapita. They will pass. Wataenda Misri. They will go to Egypt. Wakati anakaribia kufa. When he was about to die. Kwenye ile Mwanzo 48. Genesis 48. Sura ya 21. Verse 21. Akamwambia Yusufu. He told Joseph. Mimi naenda zangu. I am going away. Nitazikwa katika pango la Makpela. Buried in that place. Lakini Mungu wa baba yangu, but the God of my father, atawatoa. Will move them out. Atawatoa. He will move them out. The prophets yet to come. Unao bado hujatimia. Mutatoka. You will move. Kwa hiyo wakaenda wakamzika. Before they went and buried him. Baada ya miaka kuja. After the years came. Huyu ni Yusufu mwenyewe. This is Joseph himself. Akawaambia ndugu zake. He told his relatives. Akawekea signature. He gave them the sahihi. Akasema hivi. This is what he said. Kuwathibitishia. To confirm this kwamba Mungu atawatoa, that the God will move you from mimi, here. Mimi msinipeleke kunizika. Don't bury me. Nataka siku mnatoka. I want the day you leave. Mnatoka na mifupa yangu. You take my bones. Hivi unawezaje kusema hivyo? Mtu mkubwa kama yule. How can you say these words, a big man like Joseph? Mpeleka akamzika kule nyumbani. They would love it. They could bury him in Canaan. Alafu they could kusema hapana. But he said no. Nataka siku ma Mungu akiwatoa. I want the day God makes you live. Hiyo siku mtakapotoka na mifupa. That is the day you will live with my bones. Hiyo ni Mwanzo sura ya 50. That's Genesis chapter 50. Sura ya 24 na 25. Verse 24 to 25. Akasema Mungu atawatoa. God will make you move out of this place. He will come to you. Hii ilikuwa ndio turning point. This was the turning point. Kwa hiyo wote walibaki na ahadi. Therefore they all remained with that promise. Na Mungu alivyomwaminifu. And how God faithful was. Sasa unaposema, now when you say, nitakwenda, I will go, na familia yangu, with my family, ni vizuri ujue, you better know, ni kauli aliyosema Mungu. It is the statement from kwa God Ibrahim. To Abraham. Akaisema kwa Isaac. He said it to Isaac. Akaisema kwa Yakobo. He said it to Jacob. Yakobo akaenda paka nchi yenyewe. Jacob went to that particular land. Kisha akawaambia Mungu atawatoa. Told them God will make you Yusufu move. Yusufu akaishika. Joseph held it. Akawaachia ushahidi wa mifupa yake. He left the testimony of his bones. Wao walikuwa wanasubiri kwa hamu. They were waiting for long. Kwa sababu Mungu anakuja. Because God is coming. Na kwa kuwa anakuja, and because he is coming, tutaenda na familia. We shall go with the family. Chana tutakwenda kuona. In the afternoon we are going to see. Kwa nini mpaka aliruhusu mateso ili awatoe? Why did he allow afflictions before he allowed them to go? Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Unapoteseka kwa sasa, when you are afflicted by now, huna majibu. You have no answers. Na sio lazima ufahamu.
It's not a must that you understand it all. Understand this word. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Urefu wa kipindi cha mateso. The length of the troubling moment. Hakifanyi Mungu asiwe mwaminifu. Doesn't make God unfaithful. Jambo la pili. The second thing. Mungu anajua sana uko mbele kabla haijatokea. God knows the future before it comes to pass. Hasira ya Farao. The wrath of Pharaoh. Ilitekeleza tu mapenzi yake. Simply fulfilled God's will. Nisikilizeni wapendwa. Listen, beloved. Mateso waliokuwa wanapewa. The afflictions that was posed on them. Viboko na kila aina ya waumudhia. The whips and all the challenges. Walikuwa wanatekeleza neno la Mungu. They were fulfilling the word of God. Yani yote yanayotokea hapa duniani. That is all that happened in this world. Nisikize ndugu zangu. Listen, beloved. Ulimwenguni mnayo dhiki. In the world you have tribulations. Yani neno tu ndo linatekelezwa. Only the word is being fulfilled. Saa nyingine napata shida. Sometimes I am troubled. Ninapotakiwa kuomba kwa ajili ya vita. When I'm supposed to pray for the wars. Ninapata shida mno. I'm deeply troubled. Nifanyeje hapa? What should I do here? Maana amesema kutakuwa na matetesi na vita. There'll be wars and news about war. Nifanye naombeaje juu ya magonjwa? How do I pray about sicknesses? Kama kuna saratani, kama kuna sukari, kama kuna diabetes.